Good people, yes, nimetembea sehemu fulani hapa. Yes, unasalimiwa na huyo wa kwanza. Hey, Sarata, wewe fanya nini? Sara, fanya hivyo. Good. Guys, niko mitaa ya Kisii. Wasongo chituka, evyoski. Na niko na mademu hapa. Kuna kitu wandaa kuambia. Sasa wacha nianze kugotea mwenye alinileta kabisa. Good, na mwenye amenileta kiasi. The first one is called Lilian. Na kwa sababu ya official matters, wacha tuseme akona YouTube channel. Kazi yangu nimeambia guys ni kufungulia watu YouTube channels, wafanye kazi online tupate pesa. Watu wakiricho na nandi wanapata pesa kwa kubonyeza bonyeza laptop ama kipakatalishi. Kwa hiyo, channel yako Lilian, sema venye naitwa. Lilian Nyaboke, SDA Gospel Music artist. Subscribe to Lilian Nyaboke's channel. And share. Share very much, sindio? Yes. Na wewe ubiri hapo. Bring the word neno hapa, sindio? Kabisa. Nice. Then the second one is this lady manze. Anaitwa Madam Sara. Madam Sara, wambia channel yako inaitwa aje? Madam... Sara, yes, yes, yes. Iko sawa. Madam Sara, yes. Madam Sara, hyphen. Biashara Clan Kenya. Karibuni, subscribe, share the link. Yes. Na mimi ambaye nafungulia watu YouTube channels, ebu Lilian come back. Hakuna benye mnaweza ongea uende alafu tuache hapa ndani. Okay. No. Yeah, I promised guys, niliwa promise that the year 2024 tafungulia watu zaidi ya 50 channels and these ladies are my friends na nimeanza kwa kuwafungulia. Yeah. Channels zangu ni mbili. Wilfred Momanyi Onkangi hyphen Kiongozi. Iko na watu 3500 plus sai. Alafu kuna hiyo ingine ya Kiongozi One TV Kenya kwenye naweka hii video sahi sahi. So guys, subscribe, support these ladies and let us get money online. Ebu tuambie bye. Bye.